Bwana Yesu asifiwe. Majina naitwa mtumishi wa Mungu Sara Tandu. Siku ya leo nimpendeza Mungu tushirikishane neno la Mungu. Kichwa cha somo kinasema usikate tamaa. Usikate tamaa ina maana pana kidogo. Ni hali ya kupoteza matumaini. Ni hali ya kupoteza muamko au hamasa ama kufa moyo. Au unaweza kusema ni hali ya mtu kushindwa kuendelea mbele. Hali ya kukata tamaa ni hatari sana kwa muamini, maana ni rahisi sana kukufanya ushindwe kufikia ile kusudi ambalo Mungu amelikusudia kwako. Na shetani anaruhusu kukata tamaa ili kukufanya usiweze kufikia makusudi ama malengo ya kile ambacho Mungu anataka ukifanye. Kama kwa mfano ukiangalia mtumishi wa Mungu Elia aliua manabii 450 wa Baali, lakini ndani yake baada ya vitisho vya Yezebel alipata hali ya kukata tamaa, kiasi kwamba hata alishindwa kuendelea mbele. Maana nasema kukata tamaa hali pia kushindwa kuendelea mbele au kushindwa kuendelea na mipango iliyokuwa mbele yako. Kwa Elia alishindwa kuendelea mbele kwa sababu ya hali ya kukata tamaa. Kwa hiyo ni jambo la hatari sana mtu wa Mungu unapoingiza hali ya kukata tamaa. Kwa hiyo tufanyaje ili uweze kumudu ama kuendelea kusimama katika hali ya ushindi ili usiweze kukata tamaa? Una kanuni mojawapo tu naweza nikaisema kwa siku ya leo ambayo inaweza kukusaidia usikate tamaa, ni kuwa na imani. Imani ina mizizi ya kuweza kukushikilia hata usiweze kukata tamaa. Imani yako unapoijenga katika kupitia neno la Mungu, ukaijenga katika misingi mizuri ya neno la Mungu, usitegemee kuyumbishwa au kuingizwa hofu iwayo yote. Kwa hiyo imani ndio msingi pekee na ndio msingi imara ya muamini kuwa katika hali nzuri ya kukata tamaa. Kwa sababu ukiangalia kwenye neno la Mungu katika Waibrania 11 ile mstari wa kwanza anasema, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo lazima ukae katika hali ya kutarajia. Mtu mwenye kutarajia hawezi kukata tamaa, lakini unapopoteza matarajio hakikisha kabisa hofu itaingia na hali ya kukata tamaa itatawala ndani yako. Kwa hiyo lazima uishi katika kutarajia kile kisichoonekana. Uwe na jicho la ndani, jicho la tatu la imani, la kuona kile ambacho wengine hawaoni. Kwa vyovyote vile imani yako itaendelea kuwa imara na huwezi kuyumbishwa na kitu chochote. Maana neno la Mungu linasema mahali fulani kwenye Waebrania kwamba mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita roho yangu haina furaha naye. Kwa hiyo unapofika mahali ukaanza kusitasita ukaingiza mashaka, jua kabisa Mungu hawezi kukufurahia na kwa vyovyote vile utaanza kuyumba. Kwa hiyo usiruhusu hali ya kukata tamaa. Hakikisha ndani yako unajenga imani yako, unaimarisha imani yako kupitia misingi ya neno la Mungu, na usiruhusu kitu chochote cha kukutoa katika msingi wa neno